amsaidia apate mtoto. Akaenda pale hospitali, alikuwa free service. Anazaa bila kulipa kichochote. So tunaomba hiyo irudi vile ilikuwepo. Sio wafiche pesa, waipe pesa, wafanye nini? Hapana. Na mauaji. Watu wanauawa zaidi. Kwa jini baina tuni obado. Ya kuhusu nikichangia kuhusu cost of living. Enyewe ni imekuwa ngumu. Imekuwa ngumu kwa sababu bei za bidhaa imepanda juu na pesa iko kwa ground. So kabla tutoe maoni kuhusu bipartisan kwa bunge, tunaweza endelea tusaidiwe na cost of living irudi chini kwanza, ndio baadaye tushughulike na mambo ya bipartisan. Maisha imekuwa ngumu. Bunge tunaambiwa kwamba yenyewe imeshuka na hatuoni. Pande ingine ni shule inafunguliwa na sufi imepanda zaidi. Haya, pande ingine ya mambo ya hospitali tunaomba irudi vile ilikuwepo wakati zamani. Kuhusu hata mama kujifungua, irudi kama zamani, ile yule mtu ambaye ni asla anapata, hana kitu, hata bodaboda ride hana kitu, hana mahali anapata pesa kila mwezi, akibata Mungu akimsaidia apate mtoto. Akaenda pale hospitali, alikuwa free service. Anazaa bila kulipa kichochote. So tunaomba hiyo irudi vile ilikuwepo. Upande wa bipartisan kwa bunge, tunaomba kwa sababu serikali yenyewe hao ndio kusema pale, lakini sasa watu wakienda pande ile nyingine opposition, hatuoni kama inaweza kuwa sawa, but tunapendelea ikuwe ile international, ile outside bunge. Inaweza kuwa mzuri kwa sababu itahusishwa pande zote, kanisa, watu wengine, marafiki, retired politicians, ile ambayo hawezi wegemea upande wote. So it's better kwe outside of bunge. So nikisema nivo tu. Jina langu ni Henry Chepkoech. Nasema kuhusu maisha ya kisasa, maisha ya sahi sasa. Sahi tunaumia sababu ya mambo ya unga. Nasema tu unga imeteremusha bei, lakini tukienda kununua unga kwa duka, bei bado tu iko bei kali sana. Sasa maisha ya security, na security ni pato nitaka tukale mambo ya hii mambo ya kanisani, na mambo ya watu wanakupa tu hivyo hivyo. Lakini ingesaidi kitambo serikali ingekuwa imejua hiyo mambo ya kunini. Watu tu anauliwa tu hivyo hivyo. Sasa mambo yangu imeisha. Kwa majina naitwa Moses Wewe. Ndio. Kulingana na hali ya uchumi uko mbaya zaidi, na maisha ya watu saa hii wanapitia kwa hali ya umeme, kisa na maana hawana pesa kwa mfuko. Hawana pesa kwa mfuko. Watoto wanataka warudi shule. Mahitaji mengine kama mimi nimeingia hapa na niko na bodaboda. Hii ni bodaboda mimi nafanya. Na istahili mwaka kama huu, mzee kama mimi niwe kwa bodaboda. Nikuchikaza tu kwa sababu niko na mtoto. Sasa hivi anamaliza form 4. Na sina vile watafungua kesho. Hata ndururu kwa mfuko sina. Ilikuwa juzi kwa matanga nyumbani, nimerudi kwa boda yangu. Sina hata ndururu. Kesho mwalimu anataka school fees. Kufika tena mnaifa watarudisha. Na serikali iliingia ikasema tu tutamfanyia ABCD. Hakuna ile kitu amefanya. Serikali imefanya tu hii tuinue naye mwananchi wa kawaida apate nafuu kidogo. Unga ndio hiyo. Ukienda kwa duka saa hii walisema tu Jumatatu. Jumatatu sijui ni ya kesho,
inakuwa tu Jumatatu wiki ijayo, na hakuna unga inarudi chini, hakuna vitu ndio inapanda. Sasa ukienda na kwa duka namba 2 na number 1 inafika karibu shilingi 200 na hata hiyo pesa ni shida. Ni shida. Mzee kama mimi niko na boda. Ndio hii. Nimepeleka tu mzigo na rudi. Maisha ni magumu dada yangu. Kilio tumelia, hata serikali haitakani atulie ndio ikusaidie. Yenyewe uone tu hawa wananchi wako na mashida. Ilitangazwa. Tunajua tu inajulikana wazi, aliingia serikali iliingia kwa vile njia haitakikani. Lakini wajikaze wameingia. Hatuna lingine. Hatuna lingine la kufanya. Waendelee na serikali, wajue tuliingia kwa njia hii, lakini tuwafanyie wananchi kwa njia hii kama kawaida. Kama kawaida hata mwenye mwingine na halali anafanyaga. Anafanya. Sio wafiche pesa, waibe pesa, wafanye nini? Hapana. Na mauaji, watu wanauawa zaidi. Hata ujue ni njia gani watu wanakufa. Unasikia tu gari limeanguka, unasikia tu mwingine ameuawa, unasikia tu. Hiyo serikali iangalie mambo kama hayo.